Gen Z. Wanasema kudonjo na kumalo. Iyo ni kitu gani by the way? Kwa maoni yako kudonjo ni kufanya nini? Si ni kudonjo na kumalo ni kupiga kumaliza. Kupiga nini yo? I wonder. Si unachapa unamaliza. Unachapa nini na kumaliza? Hii kitu bwana. Ni nini na kuwasha? Kitu gani? Ilikulwa. Awa vijana Gen Z, tunawaita Gen Z. Wanasema kudonjo na kumalo. Umesikia hiyo jina? Naisikia. Continue. Kwako unafikiria inamaanisha nini? Gai. Haki vijana wana language nyingine tafsiri. Very uninspired. Kudonjo na kumaro ni kama kutorokea kitu na kukula. You are a big liar. You don't know now. Sahihi youth ya sahihi, awa wenye tunaita Gen Z. Wanasema kudonjo na kumalo. Kwa maoni yako, unaona kama inamaanisha nini? Kuigera. Na kumalo. Kumaliza. Makofi. Kwa hivyo kudonjo na kumaloni. Kuigia na kumaliza. Nice. Kudonjo na kumalo. Umesikia hiyo maneno mbili? Sasa hapo itakuwa itabindi imekuwa ngumu anda mjuu. Hiyo ndiyo ilifanya hata nikatae shule. That is a very bad culture. We must move out of that. Kwa sababu ya Kiswahili na kuzungu kukua ngumu. Dubi mumu. Iyo si Kiswahili, iyo ni shengenye watu wanatumia hapa nje. Kudonjo na kumalo. Kudonjo na kumalo. Sasa kwa maoni yako, iyo inamaanisha nini? Kudonjo na kumalo. Yes, yelewa. Pumbavu sana. Gen Z, sahi wanasema kudonjo na kumalo. Okay. Umesikia hiyo phrase pahali? Mimi si fan wa Sheng vile. What are you saying? Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile binadamu. Na kwa maoni yako unaona kama ni kumani inamaanisha nini? Umesema? Kudonjo. Kudonjo. Na kumalu. Kudonjo naweza fikiria ni kitu kama kulala. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Mwenye mesema ni kumalo. Kama kudishi hivya makukula. We do keep quiet. Na sasa ikiwa yote pamoja, kudonjo na kumalo ni? Tulale tukule. Kudonjo na kumalo, inamaanisha nini? Kudonjo ni kutoka kumalo ni kuingia. You are a big liar. It is true. No! Sasa ina statement tutaisema aje. Nime kumalo na nikadonjo. Huu! Pumbavu sana. Kudonjo na kumalo ni kufanya nini? Hey, Mimi, I've not gotten the answer about the meaning. Yeni sababu nini maana yake. Okay. Because I was thinking about it yesterday na sikupata. So, kwani umesikia wapi? Kwa the new song. Hey, nobody got time for that. Mi pangu venye nafikiria tu, bado sijajua kama I'm correct or I'm wrong, but nafikiria kudonjo ni kukula. No! And then kumalo ni kumaliza. Makofi. Youth sahi, wameanza kusema kudonjo na kumalo. Continue. Kudonjo nini? I wonder. Kudonjo. Kudonjo kumalo. You don't know now. Kudonjo, sijui. Kama ni guess tu. Usijaribu! Kudonjo kumalo. I had ni meshinda kuguess, so I'm not good at guessing. Pumbavu sana. Sai Gen Z, wanasema kudonjo na kumalo. Okay. Kudonjo ni kufanya nini? Hey, y'all, come look at this. Kuondoka. Kudonjo na kumalo. Ni kusema nini? Kumalo ni kumaliza. Na kudonjo? Kudonjo ni kuingia. Makofi. Kwa hivyo sasa kudonjo na kumalo ni utaisema aje? Yani tumeingia na tumemaliza. Okay. Nipe statement ukiwa umetumia hizo majina mbili.
Nimeingia na nimemaliza. Na sasa ukitumia kudonjo na kumalo. Ah. Oh. Nimedonjo na nimemalo. God have mercy upon us. Legacy TV. Amazing content.